Tanganyika ni nchi iliyopata uhuru mwaka 1961. Nyanda za juu kusini anapatikana bwana Ernest Kapinga. Mimi nimeoa 61. Mimi ndiye mke wa kwanza kwa Kapinga. Ama kwa hakika ndoa hii ilikuwa ni sehemu ya kusherehekea uhuru. Lakini kwa bwana Kapinga furaha hii haikuishia hapo. Nikaja tena mwaka mwingine nikaoa tena. Alikuja mwanzangu kunitafuta nilikuwa na miaka 5. Nilikuwa nafuata mwaka hadi mwaka. Nilikuwa naoa. Nikaja tena mwingine nikaoa. Na kweli alioa na kuoa. Na pia alianza kuingia nyumba hadi nyumba na kuoa hata dada na mdogo wake. Mume wangu akasema mimi nimempenda mdogo wako. Nataka nimuoe. Huyo ndiye mdogo wangu. Mimi kwa kweli ni dadangu. Aliniambia kwanza siri. Akasema kwamba yeye semeji yako amesema nakupenda. Ama kweli bwana Kapinga hakupingwa juu ya jambo hili. Mpaka sasa ana seti 7. Yaani wake 14, madada na wadogo zao. Baada ya uhuru, Tanganyika, yaani Tanzania ya leo, iliingia katika siasa ya ujamaa na kujitegemea. Serikali yenyewe inasema kwamba tuwe tuna vikundi. Sasa mimi nimefuata ujamaa wa rais. Rais wangu nani Nyerere. Alisema tufanye ujamaa. Na leo wanasema kikundi, wanageuza tu maneno kusema kikundi, lakini ujamaa. Na hizi ndo falsafa za bwana Kapinga. Kuoa wake wengi, kupata watoto wengi na wajukuu wengi ili kuzalisha mali. Mpaka sasa nina wanawake 19. Waliokufa wawili. Lakini wale tulioachana wako 15. Sio utengana na yeye akasema hivi, wewe mama nakuja kutoa hii mimba yangu. Ikawa sasa hapo walikuwa wanadanganyana na mtoto wangu. Mtoto mwingine alinisaliti mimi. Nitafie basi. Kama ni mimi nitakwenda kulea. Nilikuwa ninaenda kulea mimba. Ndio sasa hizi yupo. Anaisha mgari huko, ndamseka naendesha. Pamoja na urafiki wake na viongozi wa Tanzania ambao hatuna uhakika na mtazamo wao juu ya jambo hili. Lakini walitokea wa kumpinga. Ilikuwa namna ya kuwaokoa, kuokoa maisha yao. Aligeuza kwa sababu mimi sijui kusoma. Alikuwa anasiomisha pembeni ya ukuta washitena wake waine watano wale wenye umri ya miaka 18 hadi 20 hivi. Na nimesema kwamba nimeuza watoto 28 na mali huwa anachukua ninafanya hivyo. Lakini watoto wenyewe sijana wenyewe walikuwa nasema sisi baba yetu anatuuza. Mimi na miaka 80 hapa nilipo. Na wenzangu nakuta wamechoka kweli. Ni huyu huyu sasa. Alitangulia. Ni huyu bwana. Mimi watoto wangu ninao 157. Na wengine wameisha kufa kwa ukimwi. Waliokufa ni 70. Kuna ugonjwa mbaya sana. Lakini wengi hapa wanaweza kwa walipata hilo tatizo. Kwa hapa wamepata wengi sana, wametoka wengi sana. Wengi. Wametoka wengi sana kwa sababu wanakasa na baba la balani. Bwana Kapinga amekwisha anza kuiona kesho yake. Na sasa anaandaa juu ya familia yake. Sasa mzee, kama mimi naomba nikuje swali la mwisho. Asiwe swali la mwisho hata 10, sio wewe bwana wapa. Narudia tena, mimi niko peke yangu. Niko na mamangu tu na mali amesema za wamama wote. Atagawa mali kusudi aepuke ugomvi kati yao, lakini nadhani kama ugomvi utatokea tu na ugomvi hali ya juu. Alipo sema hivi, nikuja muuliza taasisi, wewe umenitolea hapa watoto wangu, alikuja hapo. Nikamwambia mimi, wewe kwa taasisi uliua mtu wangu. Uliua mtu. Nikama uliua mtu. Sasa alikuwa amekufahamia yeye. Wewe hunifahamia kwa watoto wangu, kunifichia kuficha watoto wangu. Sasa ninafunga mlango. Sasa mimi naumiza. Ninafunga mlango. Naambia sasa na kuumiza sasa. Bila shaka kesho akapinga tutaijua kesho.